basi fungua pamoja nami kitabu cha matayo matayo 22 eh 2 matayo 2 napenda tusome eh, ubeti wa 37 38 na 39 matthew chapte n 22 eh, let's read from verse 37 through verse 39 mathayo 22 kama umefika pale sema amen aleluya neno la bwana linasema hivi nitasoma kwa lugha ya kimombo jesus said to him thou shalt love the lord thy god with all thy heart with all thy soul And with all thy mind. This is the first and great commandment. And the second is like unto it Thou shalt love thy neighbor as thyself. Let us pray. Father, in the name of Jesus, you are speaking to us in your scripture. About love. I pray that you may open our minds that we may be able to understand that which you are speaking to us. I pray that you may use me as a vessel of speech to your people. Lord, speak to the innermost being of this man and of this woman, of this young man and of this young lady. i pray that this boy may hear from you expressly lord god i pray that our ear of understanding may understand and comprehend that which is uh, from the heavenly throne and i pray that i may make a change in our being for the better in jesus name we pray amen Katika jina la Yesu tunaomba amen uh, niruhusu niongee kuhusu leo kuhusu umuhimu wa eh, uhusiano the ninaamini ya kwamba andiko hili tunaweza litumia na mungu anene nasi kuhusu umuhimu wa uhusiano na nikiangalia neno hili bwana anaongea kuhusu mambo mawili ijapokuwa ni kuhusu jambo moja ambalo ni upendo lakini anaongea upendo kwa watu wawili ya kwanza anasema ya kwamba na utampenda bwana mungu wako kwa roho yako yote kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote utampenda nani bwana mungu wako. That is love And that is a relationship hivi ni kusema ya kwamba wakati bwana wetu wanasema ya kwamba this is the first and great commandment anasema ya kwamba the first and the great commandment is about our relationship with god pana umuhimu kuwa na uhusiano bora na mungu mpendwa hebu nikuambie haijalishi unaomba kiasi gani unafunga kiasi gani ama hauombi kiasi gani ama unapeana e, misaada kiasi gani kama hauna uhusiano naye mungu na, na hauwezi kusema ya kwamba wewe ni kati ya wale anasema pale ya kwamba wanampenda kwa roho yao yote kwa nafsi yao yote na kwa nguvu zao zote basi upendo wetu huo utakuwa ni kama upendo ambao paulo anaandika katika kitabu cha ja wakorintho anasema ya kwamba ni kazi bure hapo nimesema kitu ambacho kina uzito sana lakini ndio ukweli wa maneno paulo anasema ya kwamba hata ikiwa utaweza kujitoa ukachomwe kwa sababu eh, ya mambo mengine kando na upendo unafanya kazi bure and so the driving force behind our love or rather our relationships must be love lovebnletsfiwe sana the importance of relationships na anasema ya kwamba ya pili ni kama hiyo ya kwanza ya kwamba mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda we mwenyewe unajua kuna watu wanajipenda kiasi ya kwamba wanasemanga niguze uone hiyo ni kipimo tu inafaa ufikie mahali ambapo unaweza ambia mtu guza jirani yangu uone asifiwe <laughs> sana mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe hivi ni kusema mungu anatuita katika uhusiano naye na katika uhusiano moja na mwingine And this is the the summary of the whole bible yote tunayofunzwa hapa ni kuwa na uhusiano na mungu na kuwa na uhusiano na mtu na mwingine kwa hakika mimi husema na nitarudia tena ya kwamba this is nothing but a love letter hii ni barua ya upendo ambayo imetoka kwa baba ikakuja kwetu and we need to respond to it anaposema and god so loved the world ni kusema ya kwamba anawaeleza kuhusu upendo and we need to have a relationship allow me to say this sababu pekee yesu alikuja ni ili ya kwamba arejeshe uhusiano kati yetu na mungu ambayo iliharibiwa na shetani uhusiano ni ya muhimu sana kiasi ya kwamba nafikiria kama kuna mambo mawili ambayo kama mkristo inafaa yasitupite ni uhusiano wetu na mungu na wetu na moja kwa mwingine na hebu niseme hivi sio rahisi it is easier said than sio rahisi hebu nikwambie kumpenda mungu sio ngumu lakini sio rahisi kuwapenda watu sio ngumu lakini sio rahisi hebu nikwambie itis it task to stay in love si kama kuna mtu ananisikiaunaweza oh, kuwa una njaa na unasema ya kwamba mungu nakupenda nitembelee na utembelewe na mtu akwambie mungu anakupenda ni rahisi kumpenda huyo mungu lakini je wakati ambapo hajibu maintain ya kwamba jehovah is still jehova in my life na leo napenda lilete ujumbe huu kwenu ili ya kwamba hayo mambo mawili tuyafanye liwe liwalo ikiwa tutapata ama tutakosa na hebu ni ya kwamba mungu ni mwaminifu yeah. hebu ni ya kwamba mungu ni mwaminifu yeah. kunaye mungu anayeishi mbinguni yeah. na kunaye mungu dumu katika nafsi za watu yeah. na yeye ni mwaminifu yeah. if only we can cultivate lov hebu niwambieni upendo wa mungu una uhakika it. It is sunshine you can count on it upendo wa mungu jeri hebu nikuambie hivi upendo wa mungu hauwezi kukuangusha siwe. Ha, leo niwe nakuhubiria kidogo eh? upendo wa mungu wawezi kakuangusha wakati ambapo unaguza uhusiano unaguza the total being anasema utapenda bwana mungu wako kwa roho yako yote kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote nafsi imegawanishwa mara tatu we have the will we have the emotions and we have the mind hivi ni kusema ya kwamba relationship ambayo ni ya dhamana lazima iguze roho iguze nafsi na iguze mwili asifiwe. mungu atusaidie kuelewa ya kwamba katika uhusiano wetu na mungu hakuna chochote ambacho hakiwezekani iwapo tutakuza if we will cultivate arelationship with god nothing is impossible hakuna kisichowezekana ninakwambia hawa watoto wanaweza soma mpaka university Amen. <laughs> hakuna kisichowezekana watu wanaweza kuangalia miaka mitatu kutoka sasa waseme hivi ya kwamba kweli kuna mungu binguni Amen. lakini hawajamwona binguni wamemwona hapa wakikuangalia wewe Amen. hebu niwasihi let us cultivate love with god and let us cultivate love with one another mojawapo fungu ambazo nataka niongee kuzihusu leo ni jinsi ambavyo unapompenda mungu god will always love you back mm. na in his wisdom in loving you back he will use people you mm. <laughs> wajua ukipita barabarani upatie mtu tabasamu atakurudishia tabasamu ni vigumu sana akikosa kurudishia tabasamu hata mtu kwa sababu love bears oh, it gives bath to love upendo unavutia unazaa upendo mpenda unataka kupendwa zaidi na mungu mpende unataka kupendwa zaidi labda na watoto wako wapende hata huyo tu utaona atakupenda zaidi hata hmm. huyo mke hebu <laughs> mpende tu atakupenda zaidi kwa sababu god has placed such an important role in relationships na hakuna kitu ambacho kiko hai kisichozaa na upendo utazaa upendo niseme kingine alafu nijaribu kuhubiri mungu ameficha ndani ya watu wale ambao unafaa uwe na uhusiano njema nao kila kitu ambacho unahitaji kutoka kwa mungu bwana bwanasasiwe sana si unaomba na kuna yale ambayo kwa kweli tukisema leo ya kwamba mungu amekuja kujibu maombi yako simama hapa mbele itaje kwenye madhabahu haya mungu atakujibu yote si utakuja hapa ukiwa na uhakika ya kwamba bila shaka kuna majibu unajua mungu anapokujibu anafanya vipi atatumia watu it is therefore important that as you cultivate love with god you must cultivate love with people nimesema sio rahisi lakini sababu ambapo naubiri kuhusu the importance of relationships ni ili ya kwamba ukaweze kujitahidi mtoto mmoja akawa naomba kwa mungu kuhusu uhusiano na akasema hivi dear god i know that cain wild not have killed abel if each one of them had a room for themselves <laughs> yaani aliangalia kapiga darubini akaona watu wanaweza ishi kwa pamoja kama wishi pamo? sifiwe. <laughs> <laughs> sikuna wale ambao mko na watoto na wanatumia bedroom moja sikuna saa inabidi uingie huko na, na sio eti kuwambia pongezi <laughs> yaani huyo mtoto aliona ikiwa kila mtu angekuwa na rumi yake kila mtu nayake angekuwa rahisi kupendana kupenda mwingine naye katika hekima yake akamwambia mungu dear god i think it is very hard for you to love the whole world because we are only four in our family and i'm finding it hard to love everyone of us wapenda siku na jamii ambao ishi kwa pamoja na ni watu wawili wacha waine wawili wawili hata kama imebidi wawe kwa pamoja wako kwa pamoja lakini wako mbalimbali mbali. ni kama kuna ukuta wa balin hapa katikati hata unaweza sikia mtu kama amewatembelea akitoka anasema eh, na ile jamii wako mbalimbali mbali. na walikuwa pamoja walikuwa wameketi kwa sababu if you do not cultivate relationships and it, itaonekana ni nini ambacho unaweza fanya ili ya kwamba ukaweze kuwa na uhusiano na mungu na uhusiano na moja kwa mwingine hebu niangalie mambo kadha ya kwanza katika bibilia swali la kwanza ambayo mungu alimuuliza mwanadamu ilikuwa Wache ni nini wacha niangalie pandiku na wasomi the first question that god asked man ilikuwa ni nini where are you relationships ninajua Nina uko wapi lakini uko wapi jusi ati mungu alikuwa juu ukowapi lakini alihisi kuna mgawanyiko feel vile aliua kimfilso namuliza ukowapi where are you That's the first question <laughs> Do you know the second question that god asked man Ya <laughs> pili tumpigie mchugaji makofi brother? Where is your brother? <laughs> hebu angalia swali ya kwanza ni mungu anatafuta uhusiano na wewe where are you? swali ya pili where is your brother unajua mwenzako uhusiano kati yako na ndugu yako na kaini akauliza brother's keeper?" bibilia inatuongoza kuelewa ya kwamba mungu alikuwa anamwambia kain yes you are your brothers keeper i expect that you know where he is how heis what he is doing and why is doing it two major questions where are you and where is your brother relationships it is so important to realize the importance of these relationships hebu niwambie ni rahisi wewe kutafuta uhusiano na mungu na ni vizuri allow me just to drop this unajua ni kwa nini kuna watu wanaomba sana lakini maisha yao haijafaulu I know this is heavy. And it's not to say, da fatu punguze No. But this is what it means. That however much you cultivate your relationship with God, it is important for you to prepare the way of God's blessing to your life. That is, cultivating your relationship with others. Amen. Hey, <laughs> kuna watu wakiweza kukultivate upendo wao na uhusiano wao na watu wengine hata watahitaji kuomba mambo mengine kwa sababu tayari mungu alishaweka kila kitu kinachohitajika kwa awa watu ili wakusaidie wewe it is a mystery. na siku nyingine nikasema hapa kuna baadhi ya mambo ambayo yana uzito kiasi ya kwamba ni nadhani mungu angelituchuna masikio kutuvuta kutuambia ya kwamba tembea katika hii njia lakini anachagua ya kwamba atakuongelesha polepole pole. na vile ambavyo unafanya wakati mwingine una aya kumbe nilikuwa katika njia ya mungu kwa sababu ameweka kila kitu ambacho unahitaji tayari kwa watu na kwa vitu ambavyo ameumba hebu nikwambie ya kwamba mungu hakupatia damu meza mungu hakupatia damu kiti alimpatia mti kwa bustani na kwenye miti pana kila aina ya kiti pana kila aina ya meza ukitaka kalamu ya penseli iko lakini hakumpatia kalamu alimpatia nini mti kwa hawa watu na kwa wengine mungu ameweka kila kitu ambacho unahitaji mpendwa unahitaji mungu akufungulie mlango ya biashara iko kwa watu siku hile nitakuja kwa biashara yako nipate ya kwamba ni viumbe vya kiroho ndivyo vinakula vina kwa hoteli yako nitatoroka kwa sababu mungu ameweka ndani ya watu wa kiasili kile ambacho unahitaji kufaulu mama junia unajua jinsi ambavyo naongea na watu pale ndivyo ndivyonaona wakirudi awajui tunaongea jianini ukiwaongelesha vibaya kesho unaweza waona hivi ni kusema ya kwamba hili ile kitu ifaulu vizuri mpaka iwe na stress simu zinakuja unasema leo sina unaulizwa kwa nini hauna inakuwa katika hali ya ku uhusiano na hao watu ama kuna wakati ambapo malaika walikuja kununua hizo vitu hata wanazihitaji hiyo ni yangu mimi na mama junior bona sasifiwe sana <sighs> mungu atusaidie unajua the word keeper katika bibilia na katika neno ambalo iliandikwa naye ya kiibrania ni shama meshasikia juu ya shama ni shama, kipa. na shama neno hilo linamaanisha agd a mtu ambaye anatunza kitu ama mwenzake mtu ambaye is a protector means means to protect. Shama means to attend to protect attend something And so when we say, you are Jehovah, Shama, to Kwamba, you are God, my protector." Hallelujah. And so Mungu Nasemaya kwamba, yes, you are your brother's keeper. You are your brother's guard, you are your brother's protector, you are your brother's attendant. And in your brother, I have put everything. ilisema siku nyingine ya kwamba you need someone to introduce you <laughs> Brother mike you need someone to introduce you to someone na milango zifungu and this is a biblical principle hebu niwaambieni wakati ambapo yesu alikuja ilibidi ya kwamba nyota ionekane na ikafuatwa hata ikipotea wanaiulizilia wanaifuata na wakati ambapo ulifikia kwamba sasa anataka kuingia katika huduma ambayo bwana alimwitia alibatizwa lakini kumbuka hivi yeye yeah, yeah, alikuwa ni mungu Does God need an introduction no but listen to this bikati alimintroduce <laughs> ilibidi ya kwamba mambo sasa yatii na sio hivyo tu nasema relationship kati ya mungu na wanadamu si john ameintroduce jesus do you know what happened alipomwingiza hivi kwa maji akachomoka what happened bingu ikafunguka nini litoka juu binguni sauti ikisema nini this is my beloved son mungu mwenyewe akaintroduce yesu kristo two things relationship with god and relationship with one another brethren kuna mtu akikutuma utaenda na milango zitakuwa zimefunguka see how sometimes we miss what god has already given us kwa sababu ya kudharaa wale ambao tuko karibu kando kando nao ah, mimi lazima nigeuke mimi lazima mungu anisaidie oh, katika jina la yesu lazima mambo yabadilike katika jina la yesu oh, may god meet you at your point of need my sister tayari kuna majibu it is so important to cultivate relationships kuanini the punishment of Cain was so harsh i'll tell you why because it contravened the principle of relationship of one to another mm -hmm. anaua yule ambaye anafaa kuwa ana cultivate husiano nae na nandiposa neno linasema hivi ya kwamba ukiwa unamdhania mwenzako kwa ubaya tiyari unafanya uwaji mm. he is ken on lationshis because when relationships are broken letme tell you you are broken vijana wanasema ya kwamba he broke my heart ama she broke my heart nani anaweza fikia roho yako <laughs> lakini hiyo uchungu unaisikianga wapi oh, yes. mi siongei na nyinyi <laughs> bwana weza siwe sana how kan let, let, me tell you sio vitu vingi ambavyo ukifanya ama ukifanyiwa badala ya kusikia uchungu kwa mwili unaisikia kwa roho na unapoisikia kwa roho it touches your soul your mind your will your emotions zinagongwa kugongwa kwa sababu gani ameguza kitu ambacho ni divine relationship of one another na kama mtu ataweza kujua kuicultivate hebu nikuambie hata acha yako na mungu if you can cultivate relationship yako na mwenzako hiyo nyumba hiyo moto itapoa bila kumwagiliwa maji sijui ka kuna mtu ananielewa <laughs> hiyo moto itapoa bila kumwagiliwa maji a natural death itakuwa imeisha yani kuna jirani ambaye usikia ukuta ikigongagongwa na siyo jirani anabisha ingie anasikia kuna mahali ambapo nilisikia mtu akisema ya kwamba kuna jamaa anaishi hapo na mke wake na wanasikianga ukuta yani usiku ukute hivi na anajua si ati mtu anabishia ati ili ya kwamba jirani ajue kumbe ni vile mtu anagongeshwa kua ukuta <laughs> Unajua kuna mtu alisema ukitaka kujua kuhusu watu uliza ukuta the walls have ears. na zimeficha mambo mingi saa kuna wengine wanaona wakitembea barabarani lakini wakiingia ndani ya hizo ukuta kuna hata ukuta zingine ndani ya ukuta ambazo hazionekani lakini kama tunaweza vunja hizo ukuta zisizoonekana nakuambia hata kama jana kulikuwa na hizo sauti natoka kwa ukuta watu wataangalia ukianza kupita mkienda dukani wanajiuliza ni nini mbaya na hawa watu mbona siku hizi hatusikii sauti ya ukuta kwa sababu hiyo sauti ya ukuta sio sauti nzuri sauti ni nzuri ni sauti ambayo inanena hata wakati ambapo amuongei ni sauti ambapo watu wanashindwa kwa nini hawa mzee mzima kama huyu anapeleka bibi yake sokoni wajua kuna mambo ambayo yanashangaza ulimwengu na ninaomba ya kwamba mimi niwe kati ya wale ambao wa mungu atatumia kushangaza ulimwengu banzasiwe sana gani ya mwisho watu waliongea kukuhusu najua umenyamaza siwapatie sababu ya kuongea na isiwe sababu mbaya <laughs> you see all people have value because we are created in the image of god Amen. all of us have value na cha ajabu ni ya kwamba valu ambayo mungu ameweka ndani yangu sio ili ameweka ndani yako ili ya kwamba unihitaji na mimi nikuhitaji ikiwa unafikiria ya kwamba unaweza simama hivi kama island na huo umetosheleka unajidanganya wacha kudanganya wengine unajidanganya kwa sababu mungu ameweka ndani ya wengine kile ambacho hauna na ni kile ambacho unahitaji unahitaji mtu wa kuongelesha ameweka masikio kwa mtu mwingine jaribu wewe ujiambie niko na masikio mawili uanze kutembea kwa barabara ukijiongelesha watu atakutoroka everyone is of value kwa hivyo ni jukumu lako wewe kulivte hiyo valu ndani ya watu uitoe hapa ninaweza chukua furaha hapa ninaweza chukua biashara hapa ninaweza chukua maombi hapa nineza... ndani ya kila mtu there is ia manssifiwe sana na hiyo valu haijalishi mtu anakaa namna na gani Si mnajua ukichukua noti ya elfu moja ikiwa imetoka kwa bank kwanga imenyoroka hivi inakaa kweli ni elfu moja lakini ile ambayo iatumika sana ikaa imekunjwa labda kuna mtakiificha alafu mtu akapelekea nyanya yake najua manyanya vile pale wanafungangia pesa wanafungia wapi kwa kareso sindio akaifunga kabisa hivi akiifungua inakwanga imenyoka Nenda nindakuanga nielufu moja let me tell you the value in people is there regardless of how they look regardless of what they've gone through regardless of where they are at regardless of where they are living the same value is still in the people cultivate the relationships wapendwa umechukua muda mrefu sana ukiomba mungu nikumbuke oh, leo sina hata chakukula nataka kukubadilisha leo baada ya kuomba hivyo anza kulivt relationship na watu kuna mtu ambaye ako na zaidi ya vile ambavyo anahitaji na anakuona ukiteseka lakini anajiambia ule ninaweza enda kwake aje kwa sababu aliona na akasikia hata majirani wakisema huyo ni moto ya kuotea Man. sijui kama anasaidia mtu <laughs> katika genesis chapter number 2 verse number 18 mungu anasema kitu ambacho kinanishika katika maubili haya neno linasema hivi and god said kumbuka amemuumba adamu ako na uhusiano na adamu he will walk in the garden of the, uh, uh, in the, cool of the day na wanakuwa na relationship naye lakini anaandika katika chapter 2 verse 18 anasema hivi and the lord god said it is not good that man should be alone kumbuka wako na yeye eh? lakini anasema sio vizuri mwanadamu awe pekea yeah. mpendwa sio vizuri huwo vizuri nasio mimi nasema ni mungu katika katikagensi 18 Amen. it is not good for man to be alone Ama niseme for a woman to be alone e <laughs> <laughs> najuwa iinategemea kamorechukua n agenda chukua, eh? Generic, eh? kama ni general lakini sio vizuri you must cultivate relationships hata kama itakuwa imebidi umelala ndio mungu afanye upasuaji atoe huyo mwingine lakini ukimwona hivi ni wow this is bone of my bones you must cultivate love na nilisema sio rahisi si unajua ilibidi ya kwamba adam apatiwe sijui inaitwa sleeping pills. kwa sababu sio rahisi sio rahisi fikiria tu angelikuwa ana anaona sio rahisi si. ya kwamba yesu akapimiwa mkuki kwa ubavu akadungwa pa damu na maji kamwhakika siyo rahisi lakini kwa yeyote ambaye anaweza atatembea katika faida za cultivation ya huo upendo nweza sifiwe sana chapter number four, verse to 12 mwandishi huyo anasema ya kwamba t one because they have a good reward for their labor <laughs> Two are better than one. one. let us cultivate relationships. hebu ni kuambie hata kama uko na pesa kiasigani upande ndege ya ileito private jet uvurukenikuvurukamarikupaa uh, upae juu uende kule ambako unataka kwenda ili ya kwamba ufurahie pesa zako hautafurahia ukiwa peke yako mkiwa wawili ama hata watatu ubebe hata watoto mwende wote mtafurahia zaidi kuliko ukiwa peke yako asifiwe kwa akika anaendelea na kusema hivi for if they fall one will lift up his companion but wo to him who is alone when he falls for he has no one to help him anasema a threefold cord is not quickly broken relationships the importance of relationships nilisema ya kwamba jesus died on the cross to restore Relationship with one another. You see, we were once so far off, and He came to break the wall of separation. And that's why God commands us that we should pursue relationships with one another. Allow me to finish by giving you this story. A story is told. Of a young boy And this young boy alikuwa katika shule na siku moja ikawa amebeba vitu vingi sana mkononi wajua kama watoto wetu wa siku hizi ni vile tu shule zimesimamishwa kuna baadhi ya watoto ukiwaangalia jioni wakirudi nyumbani ndio ako saradi 4 ama 5 lakini unashindwa kwani amehama kwao yaani ile baga amebeba unashindwa ni nini hiyi amebeba hapo ndani ama labda anapelekea mama yake ama anapelekea mwalimu unga mbili za ugali na unga mbili za chapa. yani bag ni kubwa huyu mtoto akawa amebebana hivyo lakini amebebabeba zingine kwa mgongo kwa mkono kuna vitabu kuna mpira yake ambaye amekuwa akitumia na alipokuwa anatembea akawa ameshindwa kustahimili akaanguka kuanguka akaangusha vitu zikatapakaa kijana mmoja nyuma yake akamwangalia akasema acha limsaidie tu ya the importance of relationships akaenda akamsaidia kukusanya akachukua vitabu katha, akachukua vitu na akashangaa huyu mtoto amebeba zote namna gani akamsaidia kubeba zingine wakatembea kwa pamoja akamwacha ameenda kwao akampatilia vitu zake alafu yeye akaendelea na baada ya hapo wakawa marafiki wakawa kila mara wakienda nyumbani wanaenda kwa pamoja e, katika michezo wako kwa pamoja wakasikizana na wakapendana sana vijana wawili na wakamaliza primary wakaenda sekondary wakajipata ya kwamba bado upendo ule unaendelea kwa sababu waliishi katika maeneo moja baada ya sekondari wakiwa watu wazima siku moja yule kijana ambaye alikuwa ameangusha vitu akaambia huyu mwenzake napenda tuonane basi akakuja wakakaa na sasa wa, ni watu wazima wakawa wanaongea huyu kijana akamwambia unakumbuka wakati mmoja ambapo ulinisaidia kukusanya vitu zangu nilikuwa nimeangusha akamwambia ndio si hapo ndipo tulianza sasa kuwa tukipendana tukisaidiana akamwambia ni zaidi ya hivyo wakati huo mimi nilikuwa nimefika mwisho nikaona walimu wanipendi nyumbani pia wanipendi nikajua sitaki kuwacha mizigo nikachukua vitu zangu kwa deski zote na kwa loka zote ili ya kwamba ninapoenda nyumbani niende nilikuwa nimejifichia madawa za mama yangu ambazo anatumia ngia za kulala za kutosha nilikuwa naenda nyumbani nizimeze nife niachele na haya mambo yote lakini wewe uliniokoa kwa sababu ulipokusanya hizo vitu na ukanisaidia kubeba ukaanza kuniongelesha vizuri nikaanza kujiuliza kwani kuna watu ambao wananionanga mimi kama rafiki na si kumeza hizo madawa siku hiyo na hebufikiria leo niko jinsi nilivyo kwa sababu yako nimeona leo nikuambie asante It's a simple story lakini sikia mwenzangu jambo la upendo kidogo ambacho unaweza fanya inaweza okoa mtu esifiwe yeah. sana jambo ambalo unaweza sema unaweza chukua hata hivi simu yako uandike kitu kwa facebook ambayo ni very simple god loves you and if you have prayed over it, you never know there may be very few words ni tatu peke yake god loves you unaweza sikia siku moja ushuhuda mtu akikwambia ya kwamba mungu alikutumia mungu alikutumia kuninenea kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho lakini kagundua ya kwamba mungu ananipenda bwana esaasifiwe hebu simama tumalize hii ibada na tamani ya kwamba wewe na mimi let us focus On loving God and loving people for the remaining part of this year. If all that we require from God will be manifest, then let us love God more and let us love people more. In the name of Jesus. In the quest of cultivating love for God and for one another, it galvanizes and strengthens. the importance of fellowship unajua tulikuwa tumekaa manyumbani mpaka tukazoea kuona ibada kwa, kwa tv kuna mtu u kiambia juzi ya kwamba tv ni nzuri usipojua umuhimu wa fellowship kwa sababu unajua hapa hauna ahis ikiwa sitaubili vizuri wewesinzia simuaiona watu wakisinzia kanisa sio hii kanisa sio hii lakini simona watu wakisinzia kwa kanisa nini nasinzia sinauliza siungemaliza tu hata kama ulizi hivyo yaani mwili imesema hivyo lakini kwa tv nyumbani mlikuwa mkiona kwa hizo miezi tano mliona watu wakisinzia kwa sababu akiona pasili anaongea tu mambo ya uhusiano anafanya hivi anaenda kwa huyo mhubiri mwingi na akiona huyo anaongea matuhu anafinya hivi anaenda kwa huyo mwingi <laughs> anaweza zunguka zunguka lakini hapa sana <laughs> Let me tell you hapo kwa tv hata kama ni kuzuri na mna gani you cannot cultivate relationships hata kama anasema click that button na tutajua ya uko pamoja na sisi ni tofauti vile ambavyo sasa tunaonana wapendwa si fellowships wajua <laughs> nashangaa kuna watu niliona wakisema nime nsijuu alienda wapi lakini nina ngoja ifunguliwe sasa kutoka 65 kuendelea mbe siwe sana baba mwenye enzi ninakushukuru kwa upendo wako na kushukuru ya kwamba ulitupenda na ukatuamrisha ya kwamba tupendane moja kwa mwingine hata ukasema ya kwamba ikiwa ndugu yako anapitwa Is being overtaken by sin. Carefully, lovingly, let them be guided back into the fold. You are placing such an importance in relationships with you and in our relationship with one another. I pray, O oh Lord. That starting with me, you may help us as a people to value the relationship of one with another. Help us to cultivate the good out of these relationships. You gave the soil, but out of the soil, you hid the ability to feed the whole world. You hid the ability. To prosper the whole world. <coughs> Out of this dust that you have formed us with, you have hidden treasures in us. And just like gold cannot be found anywhere else but in the dust, just as diamond cannot be found elsewhere but from the dust, just like every ore and copper cannot be found anywhere but from the dust. I pray that you may help us to cultivate and mine that which is essential for our prosperity and for our upkeep from relationships. May you help us to understand that within men and women, you have placed every prosperity aspect and every feeding aspect in the name of Jesus. You have taught us through times that every time you take a seed and put it back into the soil, though it seems to be dead, it will surely germinate. Yes. help us, o oh lord, to put some seed upon the lives of these people who are covered by nothing but dust. and may it germinate. may it bring forth a harvest <coughs> that is thirtyfold. That is 60 fold. That is a hundredfold. All for your glory, Lord. I pray that this message may sink into the depths of us, and may help us, O oh Lord, that we may be a people with a difference. Help us to decode this which will open the floodgates to our well-being to our prosperity, and even to our being witnesses for you. Lord, I know that it is easier for a people whom you have helped to cultivate these treasures out of the world of, to speak from a point of influence. I pray that you may give us people to introduce us to the world. And I pray that you may help us to introduce others also to the world. And may our lives not be the same again because of this simple sermon. We give you glory, for it's in Jesus' name we pray, believing, and trusting. Amen. God bless you.